moto sana. Acha maneno weka muziki. Ukiwa sub, kiwa hap, kiwa juu, kiwa chini, piga muziki. You gonna dance you, if I show you my money. Are you gonna dance you, if I show you the way. Mali ni nyingi nyumbani, kipi kime kukimbiza. Kawan then wa mutsabo muhorani mutsabo tyoge mutsabo kenetage koti bigai kurhane to diana be ko to kefroja ne emwa kwa emoni geto Sunpark kano geda the ukuywa na kuruka na Sunpark DJ Katrina mambo vipi pa sana dari kan wa Sunpark wa geto ga atia mkenya oh ne mkenya imani gani digano ne to ya mkenya ne to ko to kefroja goko go kono gai ina ruwa ko kiriganiro muthenya wa mothe twina msani mzito ndani ya nyumba msani tyoge etago Sudi boy, mambo vipi? Mambo fresh sana. Uko aje? Kama gao. Eh manzi umekaa hapa hivi unaona kuna waka moto. Fire. Fire inawaka kuwaka. Kwa sawa sana. Una feel aje? Fresh sana. Fresh. Ya raha sana ya. Madansa nao wanaroga na kuroga. Wajua mtu akiku promote pia inakuwa zaidi vizuri yani zaidi yani raha sana zaidi. Yani. Iko safi. Safi sana. Hiyo dance unaona aje? Iko sawa ama ni kutupa? So una mimi mwenyewe nimezubaa yani. Nashindwa mbaye bwana Sudi mazee, uko chini mazee. Kumbe unacheki venye una dance. Bwana uko sawa sana. Uko sawa. Mnajitaja ati passionate dance. Oh, passionate. Wako sawa. Passionate. Mko juu. Wako sawa. Kwanza mazee naona kadem pale mazee naona. Eh mazee kimeumana je huku kuna waka huko na kote huko na huko. Ni kwanza na cheki hivi nasema ni dance na eh amazi. Kasema wacha nitulie kiasi. Uko vipi? Niko poa kabisa. Mungu anasaidia. Poani poani kukoaje? Ah poani kuko poa. Sema tu kazi Nairobi. Asia. Uli hama poani kwa kama Nairobi? Ah niko kote sababu nyumbani huko kule nyumbani huko nyumba. Oh. Tuko kazi yani. Eh muziki huko nusu. Sikuizi naona mziki nalipa man. Mziki unalipa. Kanywele nywele, sikuizi umechange style, sijui ni aje. Unajua lazima kidogo yani unachange, sio kila siku ile ile. Kidogo tunachange nini? Sasa swag kidogo nini alafu na mafans pia. Sio kila siku ta.
Tumebonga sana. Tumebonga sana, lakini uja salimia mafans. Nataka utumia hii kamera. Okay. Gotea mafans wa Gikuyu TV. Gikuyu TV. Yeah. Inakuwaje mafans wangu wa Gikuyu TV? Nawapenda sana na mzidi kunisupport. Mm-hmm. Tuko pamoja kama moja. So unajua tena ni wenu Sudi boy kama kawaida. Yeah. Kabisa. Usipime mwana. Yeah. Kuna mzito anauliza. Hey, Sudi boy umekamkam. Kuna mtu anataka kujua Sudi boy ni nani? Majina yangu kamili mimi naitwa Sudi Mohamed Sudi. Uh-huh. Na mimi nimetokea Mombasa, uh-huh. Sauni Magodoroni, uh-huh. Ndipo nilikozaliwa, ndipo lelewa. Uh-huh. Mimi ni msanii naimba local kwa kawaida. Uh-huh. Ushaona. So yeah, huko ndo nilikotoka. Uh-huh. Na ndo nilikozaliwa na ndo nilikosoma. Uh-huh. So huyo ndo Sudi kamili. Sasa tumejua Sudi. Hii jina Sudi umesema ni jina yako hapo evident. Sudi ni jina langu la kitambulisho. Na hii boy hii boy. Boy. Wewe ni ka boy ama bado tu? Mimi ni boy, usaje tena. Bado ni boy tu. Eh. Sasa unajiita boy, eh? Roho izeeki. Eh. Sasa unabaki boy. Kuna venye unajiita boy. Mimi nitazeeka lakini roho izeeki kwa pale pale. Unajiita boy, unajua kuna venye utafikisha miaka 60. Utakuwa unajiita mzee ama utakuwa unajiita Sudi babu ama utakuwa unajiita nani? Si ndo nikakwambia roho izeeki. Iko tu kijana. So boy iko ndani ya roho. Ehe. Yeah, so itabaki boy tu. Ehe. Eh, manze tumefilio ngoma mkiona timi ma. Yeah, yeah, yeah. Kuna venye hiyo collab ilikamaje mkakaa na hiyo ngoma? Hiyo ngoma by the way ni nice mbaya. Shukran sana, nimeshukuru sana. Mimi na timi mwanzo tulikuwa tunachat tangu kitambo. Uh-huh. Ni rafiki yangu sana. Uh-huh. So tulikuwa tunaenda Mombasa kwa show. Uh-huh. Tulipokuwa kwenye gari so tuliamua tu kwenda na road trip. Uh-huh. Yeah, so tulipokuwa tunaenda kwenye road trip, uh-huh, kukachezwa ngoma fulani pale ndani yani za sehemu nyingine, ushaona. So yeah, tukaona yeah, kamba kwani hao wanatuonaje yani? Uh-huh. Sisi ambao tuko hapa mbona situcheze pia sisi yani? Oh. Wakasema hao jamaa wanafanya collab kali nini, tukaambia okay wanafanya collab kali ina nopa. Uh-huh. So tulipofika Mombasa, uh-huh, tukakaa chini na timi, uh-huh, tukaelewana, uh-huh, kwa tutafanya ngoma na nini. So wakatoa kurudi, mimi sikurudi, yali rudi, uh-huh, nikabaki. So yeye alikuwa akinipigia simu anambia bana mbaya Mombasa nyiwa vivu sana. Yaani mimi nakwambia sasa hii yani wiki ya pili ingekuwa sasa ngoma tushato, nikamwambia fanya hivi. Uh-huh. Sio na moto, punguza papara, acha nije. Aya. So tukakaa kidogo, mimi nikadunda huko. Uh-huh. Tudunda tukapatana, ilikuwa ni Tuesday nafikiri. Monday. Uh-huh. Monday ya. Tuesday tukafanya, Wednesday ngoma ikatoka. Yaani wewe unaandika ngoma saa hii na kesho ikue iko studio na imetoka. So hapa hivi naweza tunga. Saa hii. Eh. Yeye ni mkali tio man. Eh, nikuzoea. Nikuzoea. Ni iko ndani ya damu. So ni vitu ambavyo ushazoea. Hii ngoma inaitwa Iromo. Iromo ya. Inamaanisha nini kwa sisi? Iromo inamaanisha mtoto mzuri yani. Mtoto mzuri. Kifaa yani. Ah? Eh. Iromo unajua sasa tukikaa hapa hivi Kikuyuni tunajua Iromo ni lips manzo. Yeah. Eh, sasa hapa niko na mema. Ati ni mtoto mwenye lips nzuri basi. Niliona kama yo, Kikuyuni hivyo basi utaweka hivyo. Niliona eh, ati ni kama venye ulienda Iromo, unajua Iromo zina kiss. Yeah? Eh, lips zina kiss. Unaona? Na sababu ya makabila sababu, lakini Kijaluo Iromo ni msichana mzuri. Aha. Yeah, tunamwambia msichana mzuri ambaye ana yuko sawa yani yajieza. Aha. Yeah. Eh, manze hiyo ngoma imeweza man. Nashukuru sana. Iromo man. Nashukuru sana mafanzi sababu walipokea vizuri. Ehe. Yeah. Sasa we, hii style yako na ya timi. Mm. Naona by the way zinapelekana, kuna penye zinapelekana man. Yeah. Unacheki, Mi style yangu. Au kwa timi ni msemo hard. Mahali popote nikichagua mahali yani ambapo nitaweka kitu, wanaweka kitu na unapata kinakuwa sawa. Na kila mtu anajua timi ni kichwa ngumu. Eh. Na nyinyi mnavojua nini zii? Ah, tunajua ni kichwa ngumu, kila mzee anasema eh, timi kichwa ngumu. Na wengine poa sana. Ati sijui timi anapenda sijui nini. Ah, ni sababu vile unapata anavojieka. Labda hata mimi ndio kichwa kigumu atakushinda. Eh. Sijua. Unaonekana. Jamaa poa sana. Sudi boy. Yeah. Eh, tukama hapa hivi safari ya kwanza muziki. Ulianza muziki mwaka gani kama unaweza kumbuka vizuri? Mimi nafikiri nilianza muziki nikiwa tumboni mwa mamangu, nikipozaliwa tu nilianza kulia, so huo ni muziki tayari. Yeah. So nafikiri huo ni muziki tayari, lakini kuimba kabisa nilianza 2007. Aha, 2007. Yeah, ukafanya ngoma gani ulifanya kwanza? Ngoma yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Banati. Banati. Na hiyo ndio ngoma ambayo ilihit. Sijaelewa. Yaani ukatoa ngoma tu ya kwanza na ikahit. Yeah, ni kwa sababu nafikiria ni mazoea ya kukaa na waimbaji sana na kusikiza nyimbo sana na babangu mwenyewe muimbaji. Ulikuwa unapenda babako ni mwimbaji? Yeah. So anaitwa nani? Kutoka kwake aitwa Mohamed.
Mohamed. Eh, ndo maana naitwa Sudi Mohamed Sudi. Eh. Yep. Eh, hiyo ni kali man, manzi hiyo inatubamba. So babangu yani alikuwa ananisikizisha nyimbo zilizopendwa. So alikuwa anasikiza vitu vingi sana, so nikaambiwa yeye mwenyewe alinambia ukisikiza nyimbo nyingi tofauti tofauti utakama na ngoma nzuri sana. Uh-huh. Yako mwenyewe. So nafikiri hiyo ndio ilinifanyani nikatunga ngoma nzuri. Uh-huh. Na watu wakaipenda. Na ni sababu pia mashabiki pia. Uh-huh. Kuvoti na nini, so ndo maana nyimbo ikahiti. Hii manzi ukatokerezea tu na ngoma ya kwanza tu na ikakama hit. Ndio maana yake nashukuru. Hiyo ni bidii. Kuna bidii ulikuwa unatia ama tu bado tu ulikuwa bidii ilikuwa sema mwanzo mwanzo before uh-huh. ninge studio ilikuwa noma sana. Aha. So ilikuwa shida. Hiyo ngoma ilikuwa inaitwa aje? Banati. Hiyo ngoma ilikuwa inaitwa Banati. So mwanzo kabisa tangu nilipo ninge studio mm-hmm. before ninge studio mm-hmm. niliwahi kuenda studio kama mara sita mm-hmm. nikafukuzwa studio. Ukafukuzwa? Mbona yeah. ukafukuzwa studio? Sauti nilikwenda kwa rafiki yangu ambaye anafanya hapo kama producer. Ah. So nilikuwa tucheza naye mpira, ni goalkeeper. Anambia fanya hivi. Kuna studio. Mm-hmm. Na mzee fulani huku. Yeah. Na nishaisikia alikuwa kuna jamaa fulani yani amekuja anaitwa MD. Uh-huh. Na alikuwa anataka sana kurekodi naye. Uh-huh. Na anataka sana nimuone, nimuelezee kuwa bana mimi sina kitu ba. Uh-huh. At least ani record yani anisikize tu sauti. Uh-huh. Ambaye fanya hivi wewe njoo uh-huh. Sunday. Ukwenda Sunday mwenyewe hayuko sababu yeye mwenyewe ni noma. Na namjua mwenyewe. Uh-huh. Kaambia Sunday saa ngapi? Mjua tu kama saa 8:00 hivi nikabeba basi poa inama. Uh-huh. Sana nilipofika nikafika pale. Kweli alikuwa yuko. Uh-huh. Yeye ndo alikuwa yuko nini ameachiwa mitambo nini. Yeye alikuwa ni kijana ile niliyojifundisha hapo. Yeah, yeah. Ah, so mimi nasikiza muziki na kutapoa. Yeah. Mara kidogo nashangaa ta. Mwenyewe huyu ameingia. So kajiekelea vizuri. Uh-huh. Na yeye mwenyewe mwanzo nilimchekea mwenyewe vile alivyojieka nikajua si hapa ni kunoma. Si pazuri hapa. Eh. Nikasikiza sikiza nini. Baadaye uh-huh. akaniambia vipi bro? Umekuja kurekodi? Nikamwambia nimekuja tu kucheck alafu baadaye siku nyingine nikiwa free. Sasa ushai kwenda hospitali au unaoma ukaenda kwenye kiti kwa daktari? Nikamwambia bado sijawahi. Uh-huh. Anambia okay. So umekuja tu? Poa. Ule mlango ule. Kwa kwambia utoke, ikabidi nitoke. Sasa ulikilaje? Nikapata tena na mshikaji wangu. Sio unajua tucheza mpira sote. Anambia wewe njoo. Ana noma. Mm-hmm. Nikamwambia sasa wewe unataka kuleta zaovu. Uh-huh. Nishikwe hapo hiyo mambo mengine akanambia awe njoo. Uh-huh. Nikaenda siku nyingine hivyo tena. Sikumpata. Uh-huh. Na alikuwa anataka sana kumuona producer. Yeah. Lakini sikumuona huyo producer. Nikaambia producer huwa sana sana yani kozi huwa toka mbali anaingia uh-huh. majioni. Nikasema hapa na alikuwa ni saa 5. Nikabidi uh-huh. tungoje. Ilipofika masaa kama 8 nikajua hizi ndio mida yule mshikaji kuja hapa. Acha nijitoe mwanzo nitoke. Baadaye ndio nikampigia simu kambe vipi ashakuja eh. Kama uh-huh. masaa 11 nikaenda tukakaa na ule na ule producer. Uh-huh. Na producer fresh yani. Uh-huh. Ana noma sikufukuzwa na uh-huh. alivyokuja yule asimba bana wengine akamwambia hebu aache bana wakae hey. Wasikize hao wasanii wa kesho. Nikasikia raha nikajua hizi hapa. Nipata chance at least. Nilikaa hapo mwaka mzima. Mwaka mzima ngoma yeah. moja. Kila siku naenda hapo. Noma. Mrona ni waiko TV ugeda kulia kiulia kionde kore mbodogo ito Sudi Boy. Kutuma na besa mbiasi ni hudho mwono ni 0721-890311 kana Facebook ni yoke Gikuyu Television. Twitter TV underscore Gikuyu ni Instagram AKIG Gikuyu TV underscore official kana my Twitter handle. Ni kwa doi kire Twitter kwa doi kire Instagram. Niyo Sunpark. Underscore Kenya. Sudi Boy, hapa mm-hmm. hivi kuna wazito. Kuna mtu nataka akuulize swali hapa. Yeah, no, no, swali manzi, swali hapa. Msemoja. Uliza mzito swali hapa hivi tujue ni aje. Uh-huh. Okay, Sudi. Uh-huh. Since Holy Bush, na already tunaweza sema umefika, si ndio? Bado sijafika bado na push. Okay, sawa. Yeah. Okay, mm. but how you coping ulikuwa si ndio? Yeah, nashukuru Mungu anasaidia. Ah, okay. Mm. Since si kama dancer. Mhm. Si utegemea mengi kutoka kwenu. Yeah. You know without you. Mhm. After dance kitu hakuna yeah, unashika. Kweli ni kweli. So swali ya kwanza nauliza ni unafanya nini mm. tuweze kupata music? Yeah. Tupate ngoma kali eh. Hiyo ni ya kwanza. Two. Mhm. Tunataka kujua is there anything that you're doing? Mhm. At least kushikilia madansa mkono juu. Yeah. By the way, kwa industry ni kukuzana, si ndio? Mm, ni kweli, ni kweli. So kama unafanya kitu mm. kujaribu kushika mikono, yeah. pia tueleze so that mm. hata siwe na wengine wenye kwa nyumbani mm-hmm.
at least wale wanafuatilia hizo links zako pia wasaidike. Okay. Mwanzo kabisa mimi ni kitu ngoma tuseme kama ni ya kudance yani kama tuseme iromo. Uh-huh. Ukiangalia acha iromo ukiangalia zile mbili kuna madansa fulani hapo wale mademu hapo. So napenda sana kupromote kwa sababu mkionekana pale kwenye video mnapata kwingine pia mtaitwa zaidi na zaidi. Na kando na hapo wakati nikienda show labda naweza kuwahitaji. Unajua lazima niangalie mwanzo kama mko sawa ama mko sawa. Shona lakini mimi naona mko sawa. Na napenda sana kupromote. So kitu ambacho ufanya mimi nikitengeza ngoma kama ni dancehall ama tuseme hata kama ni si dancehall ni ya kawaida tu ya malavidavi lakini inafaa madansa na najua kabisa hawa wanaweza kufika mbele. Ushona kama mimi cause nimetokea hizo hizo sehemu ambazo siko poa. So nawachukua mali kama pale na waeka kwenye video yangu ndio kesho utapata mapigo ya simu ama mtu ananipigia ah vipi wale madansa hivyo ndio ufanye sana ya. Na upenda sana kupromote si hata madansa peke yake hata wasanii. So na wasanii ambao wako chini at least ya nafanya nao kazi ya. Okay Sudi boy kuna venye naona tunaweza enda break kidogo hivi. Sasa hii kwanza naweza kuuliza swali pia. Umefanya kolabo na wasanii kawa ngapi tangu anza kufanya music? Wengi. Kwa sababu umenunua wasanii? Kuanzia mbili ni wengi. Eh. So nimefanya na wasanii wengi sana. Kuna ngoma iko hapa hivi umefanya na King Kaka man. Noma. Inajitaje? Inajita sababu. Tutakuja kujua sababu ni gani. Kwanza tuingie na hiyo ngoma. Asukika. Murada dinabe utume SMS uliye mdogo ito Sudi boy kiulia kio there. Ni 0721890311 kana Facebook ni Gikuyu Television, Twitter, TV_Gikuyu na Instagram. Ni Gikuyu TV_official kana my Instagram odi hauko sunpark_kenya DJ Katrina mambo vipi? Yes. Doge kirira mono rebo dokiga ya kushia kuna ile kwa mali. Hapa ni Katrina the DJ. Donde kazi? Tupe muziki. Teddy B. Unanipa kila sababu kuchakarika kila siku. Ayoyo. Ayoyo. Kila unachofanya nafanya sababu yako wewe. Unani torment, kila post lazima ni comment. Mami we ni Aish, we ni Godse. Basi kuwa wangu, hivyo ndiyo Godse. Sio story ma lakini unakawa mele. Come closer baby my future family. Nimekubali ate chapo utanikali. Wache nika hasu nitowe izo majashu. Saini mabati badaye tuishi kasu. But mfuko iko bienga. Noti na ojenga, mchezo ni wabenga. Mami, badaye utapenda. Unanipa kila sababu kuchakarika kila siku. Ayoyo. Ayoyo. Kila unachofanya nafanya sababu yako we. Ayoyo. Ayoyo. Hata gava juzi walisema kuna kanji. Mwindi nao analeta utiaji. Utiaji sana. Ai. Akwende. Akwende. Kwani nini? Si akwende. Umekuwa nami tangu siku za twende. Hadi nipatane na rene. Idole safi ya maspete design. Si uko na shape. Just a killer aina. VIP kwa kina maima. Haima. Moto sana. Acha maneno weka muziki. Ukiwa sad, ukiwa happy, ukiwa juu, ukiwa chini piga muziki. You gonna dance you. If I show you my money. Are you gonna dance you. If I show you the way. Mali ni nyingi nyumbani. Kipi kimekukimbiza? Kila siku, ayo yo, ayo yo. Kila ninachofanya, nafanya sababu yako. Ayo yo, ayo yo. Mungu wande anishushie baraka zake. Yeah. Ilikuwa sande ati nilipojiweka mbele zake. Hey.
nikamuomba Mungu wane anishushie baraka zake. Nilipogonga gonga bila kusita ukabonga bonga. Nilipogonga gonga bila kusita ukabonga bonga. Uabudiwe, uimidiwe, waniwe ndo pingwa. Uabudiwe, uimidiwe, waniwe ndo pingwa. Nilipogonga gonga bila kusita ukabonga bonga. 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 Mwena wali waiko TV is VP. Uwa noto wa gedhina beo kukuhiko ulia na wakio na hadina msani mkubwa msani tiogewe kaineta Sudi boy mwenyewe. Yaki umeta kodoko kituwa pwani. Kodoko momba sani. Na wekwe kukuhu mwina itora lia mwabadha na wakitome kiulia gia kutuadutura kiulia. Eyo kiulia Sudi boy kiulia kilura kia dagwe kumulia. No kiri kanena bea kumwene na bea hudhumu no niya na bea SMS. Niyo hagishisho inegi yaku 0721890311. Kana Facebook ni Gikuyu Television, Twitter TV underscore Gikuyu. Na Instagram ni Gikuyu TV underscore official. Kana Instagram yako ni Sunpark underscore Kenya. DJ Katrina mambo vipi? Yes. Yaku nereko? Yakuane Katrina the DJ. Yeah. IG. Kiulia yako kwe mbodo wito Sudi boy muda nyo muda. Nekireko? Kiulia yako? Eh. Kewali kada. Baitha yu deno akwa mixi nyebo ni uligana giru ole muwe. Ni mana siria nigori ya? Ah, Sudi boy. Katrina ame mix mangoma. Ndio tunabonga hapa hivi. Tukimix mangoma amesahau kukuuliza swali. Alikuwa na swali alikuwa anataka kuulizia. Sijui imeendaje. Niulize the DJ. The DJ mwenyewe. Tunategea. Ai, yes kama hivyo. Mimi nafanya kila siku na mko unataka kufanya the same thing. Mimi na ku inspire. Nafikiri ni sana kitu ambacho kinaninspire ni vile watu wanavyoishi na nini ushaona. Na ni kitu ambacho kila siku yani sijafika. Kila siku wanasema pale ambapo nataka kufika bado. So unapata kila nikiamka lazima nifanye kitu yani zaidi ndo nifike sehemu fulani, cause nikisema nitatulia na huku nyuma bado niko na family. Yeah. Na niko na mashabiki wangu bado wananipenda zaidi. So wanataka kuona vile vitu vizuri na wao pia wapate kuinspire na mimi. Okay. Then kuna hii ngoma amefanya na King Kaka. Yeah, sababu. Tunajua King Kaka amefanya muziki mingi, yani muziki amefanya sana. Alianza kitambo. Yeah. Mlikujaje mkafanya hii collab man? Cause mimi mwanzo na King Kaka ni ni marafiki wa zamani. Tangu enzi tukifanya na kuchukia. Mshaifanya ngoma nyingine na yeye. Kuchukia tukafanya. Mimi nataka twende nene. Ah, kabisa. Na kama ngoma tatu sasa ambazo tushafanya. Ambayo hii ikiwa moja wapo. So mimi nilikutana naye zamani yani. Miaka hiyo ya nyuma so tulifanya hiyo na kuchukia tukafanya twende. So unapata tuliingiana vizuri na kazi zetu zinaenda vizuri, ndio maana unapata tukafanya ngoma kama hiyo. So ukianza muziki, from place ulikuaga mpaka sasa maisha imechange na muziki ama bado tu iko pale pale? Okay, kusemelo kweli maisha yamechange. Muziki unalipa sana. Nalipa. Kama utofanya kazi. Kama muziki utofanyia kazi utakulipa. But kama unataka kujulikana upite sehemu tu uonekane, wale ndo passionate crew ama passionate dancers, yani sawa tu mtafanya tu mwisho wa siku, lakini ukifanya kuwa lazima niweke sahani kwenye meza, sababu kuna family, kuna nini. So Mungu naye anavyokuona unavyofanya bidii na anakupatia. Hii ngoma umefanya na nani? Tuseme umeandika juu ya nini? Yani muliandika hii ngoma kwa nini? Mwanzo hiyo ngoma ilikuwa yani tukifika ilikuwa hatuna idea. Mimi ndo nilikuja na idea inaitwa sababu. Sababu ni nini? Kitu ambacho nimefanya hivyo, nimefanya kuwa unapata mneza kwa wewe na mpenzi wako. So unafanya juu chini ili mpenzi wako avae. Ushaona mpenzi wako ale. Ndio kesho hata akiona gari ama akiona mzee mzima amepita na benzi, akutatu wewe nini? Na mtemi nyumbani yani ndio sawa. So yani ndio unapata yani ananipa kila sababu yani mimi nifanye juu chini ili mradi nimweke vizuri ndio asiende mbali na mimi. Kabisa. Yeah. Apart from music, kuna kitu kingine unafanya side hustle ama unasema muziki ni side hustle, kuna kazi nyingine unafanya hapo hivi kando? Okay, muziki yani ndo namba moja. Muziki ndo kazi yangu kabisa. Sema side hustle ziko nyingine nyingi sana. Kama tatu hivi.
Shona, niko na duka, nguo ambayo liko Ruaka, nitoka Shata Glad. Ka? Kashata Glad. Ruaka? Yeah. Hapa Ruaka? Ruaka Junction pali, ya. Hapa Ruaka? Yeah. Chaonjo kabisa. Yeah, yeah. So, hiyo ndo saidi nyingine kubwa, hizo nyingine wajua ni ile tu ya. Lakini hiyo ndo zaidi. So niko na duka na niuza nguo za wanawake, wanaume, hivyo ya. Viatu, sasa hapa kila kitu. Sasa hapa hivi naona kuna ngoma ingine. Manzi ngoma pia ni mzito mzito, ngoma noma, ngoma kuruka, inawaka moto. Tunasema vitima. Bala. Manzi. Hii ngoma ni kaa gospel manzi. Na uko na msanii na pia msanii mwenye mambo vipi? Hey, manzi ulikuwa umejificha uongei bwana. Nasikia mtu kaongea mdomo unuka. Ni kanu kweli ama ni uongo? Yeah. Kila mtu na wakati wake. Yeah. Anaitwa Tomani. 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 Yeah. Thomas ama Thomas. Thomas. Tom. Majina yako kamili ni gani? Jina kamili ni Tom Kimani. Tom Kimani. Ni maana kuna Tomani. Kimani. Yes. Kaigo adhiria ti. Nilikuwa nakuja hapo. No. Hebu salimia ma fans kwanza. Wasalimie. Ukitumia lugha ya Kikuyu. Hatutaki hiyo unatumia Kikuyu. Wasalimie. Kikuyu ina matatizo. Wasalimie ukitumia hiyo. Mambo vipi kwa ana atia? Nitawa Tom Kimani. Nafurahi sana kuwa Kikuyu TV. Na nimeleta nyimbo mpya. Nitawa Gonga. Gonga. Yeah. Gonga inamaanisha nini? Umegonga God Geta ama ni nini? Basically nyimbo inaongea kuhusu ukibisha utafunguliwa. Usipoomba, Mungu ajua shida. Anajua shida yako lakini lazima umuonyeshe nataka kunisaidie. Nikaa kusema hodi. Aha. Umefanya na Sudi boy. Ulimtoa wapi ndio ufanye hii muziki? Sudi boy nimemjua kitambo. Sababu kuna kipindi nimekaa Mombasa sana. Mimi ni radio presenter by profession. Niko nafanya kazi huko. So tulijuana through marafiki. Na kutoka hapo venye alikuja Nairobi sababu tuli keep in touch. Akaniambia nisaidie pande nyingine kwa sababu of course yana jina. Mimi niko na poa. Sasa ulianza hiyo ni ngoma yako ya kwanza ama kuna ngoma nyingine umefanya? Ni ngoma zingine. Nina ngoma mbili. Mbili hivi. Actually nilianza officially muziki huu mwaka. Ilianza na worship song. Yeah. Alafu nikakuja na dance song. Worship song inaitwa Upo. Upo. Alafu nikuja na dance ni collab na rafiki yangu fulani inaitwa Cheda. Inaitwa Quack Quack. Quack. Hebu chapa freestyle hiyo ngoma kwanza tusikie ni aje. Naomba Mungu shuke chini afanye miujiza. The Holy Spirit come down fanye miujiza. Kama ni baraka umenipa, kama ni uwezo niko nayo, kama ni mapenzi umenionyesha. Hiyo kitu ni gani? Kali. Mbona ukamua Sudi boy sana sana mimi najua Sudi boy anafanya circle. Sudi boy anafanya circle. Mbona ukamua kufanya ngoma na gospel na msanii anafanya circle? Mwanzo kabisa muziki wa Sudi sana huwa usiangalie kama circle. Wewe ngoma yako si unafanya circle ama ni aje? Hizo ni categories tu. Hata kujua. Ni msanii mzuri mwanzo. Alafu pili unaweza kuwa ni wa gospel umeokoka sana lakini hunisaidii. Sababu huna faida kwangu. Lakini kama mimi nikikueleza shida yangu utanielewa. Utafanya nawe poa tu. Alafu Sudi amefanya nyimbo mingi sana ambazo ni za kiutu uzima. Yaani Sudi anaziimbia watu wazima. Na hiyo ndio nilikuwa naangalia. Mamangu akisikiza nikimwambia nimeimba na Sudi. Nyimbo yake ya kwanza kiangalia ndio ziko nyingi. Lakini majority ya nyimbo zile amefanya. Nyimbo hata mabango na babangu anaweza sikiza. Ni ngoma safi. Safi. Hazina tabia mbaya. Kama ame Yaani ziko sawa tu hivyo, unacheki ngoma unasema manzi mpaka unaweza wekea watoi ni uko poa. Kama ngoma imefanya na Amelina, nyimbo nzuri kweli, yani mademu anaipenda. Ngoma inaimbwa kwa kanisa maharusi. Nyimbo poa. Sasa mimi ushindwa. Sudi before get married. Alikuwa amekatia mademu wangapi?
Kwa hizi ngoma zake mingi ni kama mapenzi, mapenzi, unaona? Nimeona fanya gospel, unaona? Ila zani la nani? Wewe, ulikuwa umekatia mademu wengi ama ilikuwaje? Kwa hizi ngoma zako mingi unafanya ngoma za la, unaona? Mapenzi imaanishi kwamba mapenzi umekatia sijui wanawake wangapi, haimaanishi hivyo. Mapenzi inaonekana mahali popote, unapata mtu na bibi yake ambao labda wanaishi jirani, unaona, unapata mtu mwingine ambao mmepatana mbele kwa mbele labda ni club, unaona vile ambavyo wanafanyiana. So ni kitu ambacho kiko kwa jamii. Na percentage kubwa sana ni mapenzi. Yeah, utasikia mtu fulani amedungwa sijui sababu amemfanyia dungwa kisu kwa sababu sijui bwana yake amemfumania. Sasa ni vitu ambavyo viko kila siku ma TV ni mawapi. Unajua ni kama maana wapata mimi naimba mapenzi. So usiniweke kwenye kasega. Mapenzi sana. Paka nashindwa kwani Sudi. Sudi ukitoka hapa maanze upate hotel ni Bremo na mwambia ni aje. Maanze uko sawa. Unampatia tijui nini nini manamba zao naanza kumwambia ngoma ngie box unaona unajua muziki pia ni njia moja ya kujitetea unaona si tunaimba kwa sababu ya vile watu wanavyoishi si mapenzi peke yake nimeimba hata ngoma ni mteja ile ambayo nimeimba na pilipili si mapenzi mbona mmekazana mapenzi gospel iko hapa ambayo imeimba hiyo hapana unajua gospel ni sahihi nimesikia hiyo gospel hiyo gospel ni ya juzi manzi mapenzi ni kitambo unaona next Mapenzi na nani dunia? Mapenzi yangu na Mungu yani. Najua watu wengi wasemaje sijui Mungu nini. Sana sana bwana Madem. Unaona nikuletea. Ni watoto wa Mungu pia naimbia. Madem. Sasa kwani Madem si watoto wa Mungu? Najua Madem sana sana. Sana ukunywa wazito mana. Sasa kuna venye naona producer wetu anatuambia sijui masaa nini, sijui tumefanya nini na masaa. Kuna venye by the kuna mtu akona swali hapa. Ene msanii hapa. Nice. Rusha moja, rusha moja, rusha moja, rusha moja. Sio ati ni gospel msanii. Twende, leta leta. Sukuma. Sawa, uliza eh. Bwana wewe wanaonoa ni 2013 ni basha gari. Ume maintain the way nilikujua data ya uzeeki. Ya pili. Umesema una support madansa. Unaweza promise kwa hii camera. Yeah. Ama kwa hii ETV. Yeah. At next song. Yeah. Nasema passion mtu wako sawa. Mm-hmm. Ati utaushia ndani. Can you? Mm. Next. Aya. Next. Hapa hapa ndani ya kikuu ataona. Eh? Next. Na kote. Eh? Passionate. Yeah. Sio kwa hapa? Mm-hmm. Kesho hapo. Kwa pamoja. Maki una maintain aje. Ah, sizeki. Mama ni aje. Yeah, gym sana. Eh? Na kula vizuri pia. Alafu spendi mafatsifat sana ya, ya kufanya mtu anone sana. So ndo maana nafikiri. Haya mwisho kwa msanii huyu mwingine. Hiyo ngoma ni kali. Asante. Ni tomani. Hiyo ngoma ni kali sana. Asante. Uta promise waendelea kutoa ngoma kali kali kama hizo na wewe ututupendane. Kabisa. So leo ongea hivyo alafu wewe kwa marketing. Kali kali kali. Kwa marketing kwa kazi. Aina tatizo. Mwanzo kama mnajua kwakwa yani hiyo ina promise obviously naweza fanya dance music. Kwa hivyo poa tu keep touch nini. Mbona tufanye kazi eh? Nashukuru sana. Fresh. Kabisa kabisa. Sasa tunataka kujua within huyu hatuwezi muuliza kwa uzura jua kuna venye amesonga kivyake. Unajiona wapi miaka ingine kama tukupe 5 unataka tukupe 2? Yo tunaanza na 2 tukienda 5. Ah, 2 tapo. Unajiona wapi? Najiona mahali pazuri. Mm. Of course cause mimi sifanyi since mentor wangu venye umesikia akisema is actually my mentor. Venye amesema mimi sifanyi muziki ndivyo watu waseme ah, yule mseto yule mwanangu TV hapana. Napenda yani. Kwa sababu nazidi kutoa kwa sababu napenda, napenda, napenda. So wao wakipenda ni kwa sababu mimi nimetoa kitu kizuri wakipenda. So ndio hivyo hivyo lazima. Haya, Sudi anasema anaweza andika ngoma yake saa hii kesho isikie studio. Yako je? Ndio maana anafanya kazi na mimi. Afanyi kazi na msanii mdogo. Kama umeangalia wote ni wakubwa. Kwa hiyo wewe ni moto. Yaani mimi si udogo si utoto na ukubwa. Udogo ina depend vile tunaanza hapo kamaliza wapi. Kweli. Hiyo kali juu. Sasa ndio hivyo. Sababu alinichagua mimi kwa sababu aliona kitu ambacho niko nacho maybe wengine hawana.
uh-huh. maana uh-huh. pia mimi na uwezo wa kuandika muziki kwa urahisi. Kuna venye sasa kuna wasanii wako hapo hivi chini manzi wako down wana do mtu wako hapo hivi anasema manzi yako na hiyo talent ya kufanya muziki najua fanyaje mekufa moyo manzi pe award a piece of award manzi tukimalizia asikufe moyo cheki huko usikufe moyo na si again us expect miracles aha hizo tu links kidogo kidogo ongea na watu jieleze na jitume kwa kujituma si ati ni vigumu yani hiyo kidogo kidogo unachanga unaanza kwenda studio ndio inakusaidia kabisa your Twitter handles nini wasio anaweza kupata wapi Instagram I am Tomani Facebook Tomani official Twitter I am Tomani Sudi boy. Hey, na boy. Mambo vipi? Kama kama. Unasema uko na duka Ruaka. Yeah, ndo maana. Unauza manguo, unauza food, unauza nini? Hapana, nauza nguo yani za. Yeah. Wana pamba bana. Nauza nguo. Sasa hivi hadi ienda fresh sana na hii. Yeah. Si ndio? Style. Au si? Hata sikoteane. Yeah. Manze. Sasa tunataka kuhepa hepa hivi kwa show producer anatuambia. Yeah, yeah. Tuishie. Mhm. Unaweza ambia wasanii aje? Mi kitu wenye wako upcoming nini wako down manze ya final kama one. Kama Tomani nilivyosema yeah hakuna kuvunjika moyo hata mmoja unaona kama mimi nilienda studio nikafukuzwa nikarudi tena usiona na sikwenda ati kuwa nilikwenda ili nisikizwe sauti yangu lakini haikusikizwa mpaka nikatafuta rafiki yangu ambaye at least ana kitu tuchange tuingie studio ndo nikasikilika na sauti yangu so lazima ujitume wenyewe wanakuambia mkono mtupu haulamu ndo maana yake Oh. So usichoke. Uh-huh. So usiexpect tutakwenda tu ambwe imba okay sawa basi njoo tukusaini. Sasa kuna msanii anauliza anaweza pata Sudi Boy wapi? Wanaweza kupata wapi? Okay, unaweza nipata Instagram Sudi Boy 254, Twitter Sudi Boy 254, Facebook page yangu ni Sudi Boy capital letter lakini. Yeah, na pia unaweza nipata Snapchat pia Sudi Boy 254. Yes, DJ Katrina. Dokigo yep. horo tuko tokiuma media togedi tokiumanga. Toitagerio mai na goko fara. Oh, thank you. Mbuno mutuiro leri nyundu wago. Thanks sana. Kwa kukuja, dancers, Sudi Boy na Tomani ya sateni sana. Mwetele hivyo hivyo. Kama kawa ni geto Sunpark, mkenya ndani ya nyumba na nedheni wa sheshen ili ya hura ni sheshen itege yuka inetage kwa TV mrori wa mwge kwa no geda tukure hera mbo iniriri kana. Na wako tuandekira hawa ugwa mwekiria Instagram winis, Gikuyu TV underscore official, kana Facebook unyo Gikuyu Television, kana ya kwa Sunpark underscore mkenya. Na mwenye wako watu wituandekia hantu wako tu iwede na tukure moja kwa moja. Uta para sige yuka inetage kwa ginya kiumi ya geokete. Na kuambia, bye bye, na kujibamba kiasi kabla kuhepe. Tuende kazi! Unakataa Vicky Pandas Penzi kikozi uwalifichiki Hatofanye nini hautoboi Ukiziba moshi moto haukosi Penzi kitu gani Yeah, ila nikikuita unakata Uwe, nikikuita unakata Uno, nikikuita unakata Uwe, nikikuita unakata Uno, usiku silali Nina mengi ya moyoni yananiumiza ndani Samahani, unanifokea mimi na wagizani Yeah, ya menifikia shingoni ma Naomba ya kudakika moya ma Nistiri japo kidogo ma Usiniache mina shauku ma yeah. Ya menifikia shingoni ma Naomba ya kudakika moja ma Nistiri japo kidogo ma Usiniache na shauku moya Moto sana
Acha maneno weka muziki. Ukiwa sub, kiwa hap, kiwa juu, kiwa chini, piga muziki. You gonna dance you, if I show you my money. Are you gonna dance you, if I show you the way. Mali ni nyingi nyumbani, kipi kime kukimbiza.